Mambo vipi wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni kwenye hii channel, tafadhali usiondoke bila kusubscribe. Na pia ukimaliza kuangalia video, usisahau kwenda kuangalia video zangu zingine nilizozipost hapo awali. Na pia ukienda huko usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare hizo video. Leo kwenye hii video nataka niwaoneshe jinsi nilivyobandika hizi kope. Ukitaka kuona nilivyofanya hivyo, angalia video mpaka mwisho. Na pia nataka kukumbushia kitu tena, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuanze hii video. Guys, vitu tutakavyohitaji ni kibanio, utahitaji mascara, utahitaji glue ya kope, pia utahitaji mkasi. Kama hauna mkasi mdogo unaweza kutumia mkasi mkubwa, ila kwenye mkasi yani sio lazima sana kutumia mkasi saa nyingine, ila kama ni lazima utahitaji mkasi, na nitaelezea kwa nini kwenye hii video. Na pia utahitaji eyeliner, na pia utahitaji kope bandia. Sema nini mkisikia sauti, ni mtoto wangu yuko nyuma ya kamera. Nimenunua hizi eyelashes mpya, hii Adam color huku jamani, yani mtoto huyu. Anyways, nimenunua hizi mpya, yani hizi bei hizi ndo the cheapest eyelashes nimezinunua yani so far. Nimeona hapa €1. So I hope zitatokea vizuri kwenye video. Isipotokea vizuri, it's a €1 eyelash, okay? So ni judge, okay? Ooh, what was that? Inakuja na glue yake ndani. Hizi kope mimi naona ni kubwa mno, kwa hiyo sijui nikate, nipunguze kidogo. Nadhani nitapunguza kidogo. Pia kama nilivyoonesha mwanzoni kwamba vitu unavyohitaji, unahitaji clipper, hichi kifaa unahitaji. Ila kama una hiki sio lazima, kwa sababu mimi mwanzo pia nilikuwa sijanunua hii. Nilikuwa situmii sana. Ila niko na hiki kidude kinasaidia utaona tu. Na pia unahitaji glue na kope bandia. So tunaanza na hichi kimkasi. Sijui kama nitazipunguza, sio nipunguze, ila kama unaona ni kubwa kwa jicho lako unaweza kupunguza. So mimi sijui, nadhani sipunguze. Unaweza kuchukua hii clipper mbele kimega na ndina glue kuchukua. Tachukua glue. Jamani, kwenye glue ya kubandikia kope hautumii tu glue yoyote, unatakiwa kutumia glue ambayo inakuja na kope. Ama kama utaenda kununua dukani, hakikisha imeandikwa eyelashes glue, kwa sababu sio tu, hauwezi kutumia super glue kwenye eyelashes. Kama unataka usione tena, tumia super glue, zile super glue. Ila nasema hivi tu yani kukusaidia kujua kwamba sio kila glue unapakia tu kope. Okay, ninapaka kwa sababu hii ndo mara yangu ya kwanza kutumia hii kope za €1. Sijui itakavyotokea, sijui quality yake ikoje, so naika nyingi ili nisipate surprise na sio disappointed. Okay, shapaka hivyo. Hii nimetoa ya jicho lipi ya kulia. I like it. Sana nataka nibandike na ile jicho lingine. Cheka nini glue na chai ikauke. Kwa sababu mimi sijaikata, naanza yani kupeleka mwishoni wa jicho langu, kwa sababu sijaikata, nataka iende vizuri kwenye jicho.
So nikishabandika hivyo nachukua hii, sijui inaitwaje kwa Kiswahili kusema kweli. Nachukua hii naingiza. So nikisha banda hivyo, nachukua nali hii eyeliner naenda kwa huku juu. Yaani sijui hata kama naonesha vizuri, I'm very sorry kama muone. Kwa huku juu nafanya hivi. Nikishafanya hivyo nachukua mascara naipaka kwa ndani. So guys, tumefika mwisho wa video yangu. Kope zangu zimetokea hivi. Guys, kama umependa hii video, tafadhali usiondoke bila kusubscribe, bila kulike. Hata mtoto wangu anamwambia huku. Say something. Anyways, kama mbona nasema kwamba msisahau kuondoka bila kusubscribe, like, kucomment na kushare hii video kwa watu wanaopenda makeup. Nimejigonga mkono wangu kwenye kioo. Anyways, nitaona kwenye video inayofuata. Nawapenda. Bye.